Tuko hapa kuzindua ile tunaita VAR call. Ni mchezo wa kuigiza ambao kwamba unaonesha dhulma ama madhila ambao kwamba anampata mtoto wa kike endapo hajachungwa. Inaonesha maisha ya dhiki ya mtoto wa kike, zahama za kwenye nyumba na anatelekezwa. Alafu anaweza kupata mchumba katika uchanga wake wa maisha na anadhulumika, anapata mimba, alafu baada ya kujaribu kuitoa anakufa. Uwepo wangu hapa leo najisikia faraja kwa sababu nimeona turnout imekuwa nzuri, na pia nimeona kwamba sisi wote tukishajikusanya tukiwa na malengo ya kufanana kwenye jamii tunaweza kufika hatua kubwa sana. Unajua msichana akiwa mdogo, akiwa mbichi, bado ana ndoto na maono makubwa sana. Kufanikiwa kwa rubani pengine, kwa daktari, kwa injinia, lakini pindi anashika mimba za mapema huwa anakata tamaa. Anabidi focus yake yote iko pale katika kumlea mtoto. Kwa hiyo ndoto zote zitakuwa zimepotea wakati zingekuja kusaidia mtu ambaye mtu yote ambaye uko mbele labda angetangamana naye, ni familia yake na watoto wake, lakini zinakuwa zimekatishwa mbele. Kwa hiyo kitu kama hichi kuandaliwa ili tamasha linaweza kusaidia jamii, kuijenga, kuelimisha. Na imani kwamba sio wote, lakini asilimia kubwa ya watu pale watajifunza na uenda wakabadilisha mawazo yao. Kwa hiyo tamasha kama hili mimi naliunga mkono sana. Shirika la Samba Sports limefanya kitu kubwa sana kufanya njia kama hii, kupitisha ujumbe kupitia sanaa, kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii na napenda ujumbe ukifikishwa kwa njia hiyo. Ehe, wataka nichukue majukumu wakati mwana mwenyewe anaheshimu. Kwa heshima, unafikiria heshima si wacho kama salama sasa unataka kunishika juu. Salama. Hapa mchezo tumeona wazazi ndio wamesababisha kutowajibika katika majukumu yao. So langu ni kulia na wazazi kwamba tuweze kuangalia hawa watoto wetu vizuri, tuweze kuwalinda ili waweze kuendelea vizuri. Nimeona mtoto wa kike akilazimishwa kufanya maamuzi ambayo si rika lake. Na hii ni taswira ambayo kwamba iko katika jamii. Wasichana wengi wanatelekezwa, alafu wanajipata kwamba wako katika maisha magumu na wanapoteza maisha, wanapoteza ndoto zao, wanapoteza karia zao. Kwa hivyo VAR call is an urgent call for action, kwamba kila mwanadamu, kila Mkwale, kila Mkenya aweze kusimama kidete na aseme haya madhila, hizi dhulma ambazo zinatokea hatutaki kuziona tena. Jojo, watu wangalale. Kukuza mtoto vema ni jukumu letu sote, maana ukizembea wewe kuna mwingine pale anachukua nafasi kujinufaisha. Kila mmoja awe mjumbe wa hizi habari mlizozisoma hapa. Si mmejifunza? Na si mmejifunza mambo muhimu? Na nyote mmesema haya ni mambo ambayo yanatokea kwenye jamii zetu. Sasa si kila mmoja anamjua kuna dada ambaye hayuko hapa, na pengine huu ujumbe utamfaa, si ndio? Sasa chukueni jukumu la kuhakikisha na nyinyi mnaelimishana katika zile suluhu ambazo ningependa kupropose leo hii. Tukue pia educators, tufundishane. Na zaidi pia kama nafasi itapatikana, mchezo huu unaweza kuonyeshwa mashule, kutembelea mashule, kila shule baada nyingine aonyeshwe kwa wanafunzi ili wapate haya mafunzo ambayo ni muhimu zaidi. Kenya inafanya vizuri sasa hivi kwenye filamu ukilinganisha miaka nyuma, lakini tukiangalia filamu ambazo zazungumzia masuala ambayo yanatusibu kwenye jamii yetu, yambaye yanatukumba na sisi moja kwa moja, watu wengi sijui kwa nini wamechana nayo maswala, nafanya movie ma action kule. Lakini tukiungana kama wasanii kufanya movie za aina hii, kwa sababu sanaa sasa hii na media ndio kitu kubwa ambacho kinafikisha ujumbe kwa haraka na kina ushawishi mkubwa. Kwa hiyo mimi naomba wasanii wangu, ma producer wote, waigizaji, mtu yote ambaye ana uwezo wa kutengeza filamu ambayo inaweza kuhamasisha kitu kama hichi, basi afanye hivyo, kwa sababu inafanya kweli, inasaidia.